Agwa hileo amezuru soko la Marikiti mjini Nairobi kuzungumza na wafanyabiashara wadogo kuhusu sera za serikali na mipango iliyotengwa katika utekelezaji wao wa kibiashara na mazingira ya kazi inayoathiri utendaji wao wa kazi. Kutokana na hotuba yake, Naibu Rais ameomba serikali ya kaunti ya Nairobi kutenga mazingira mwafaka kwa wafanyabiashara wadogo, huku akiahidi kutetea haki zao. Aidha, amemwomba gavana wa kaunti ya Nairobi kushiriki na umma katika kufanya uamuzi kabla ya kutekeleza miradi mbalimbali. Na mimi naendelea kusimama na haki ya mwananchi wa kawaida. Sindio? Tuendelea kusimama na haki ya mwananchi wa kawaida. Wangapi nasema niendelea kutetea wananchi, niendelea kutetea wananchi. Kwa hivyo sisi tuko hapo na kazi yetu ni kushughulikia Wakenya. Rais na mimi tuliahidi wafanyabiashara ya kwamba mkitupatia nafasi ya uongozi hamtapata matatizo. Mambo yenu itakuwa sawa, biashara yenu itaimarika, na ndio mimi niko hapo naendelea kusimama na huyo msimamo. Wakati tulikuwa naomba kura, tulisema kitu ya kwanza ni kuchunga haki za wanabiashara, ni kuchunga haki za mama mboga, ni kuchunga haki ya wanaboda mboga, ni kuchunga haki ya yule mtu wa kupiga viatu nangi na yule jamaa wa kuchoma mahindi. Hao ndio wanaitwa hasra.